Sasa mimi hii baada ya shukrani nataka turudishe shukrani kwa hii kijana that ya kwamba hako uhai. Hii kijana. Unajua hii watu ya Azimio wanamkemea ati wewe ni nani kwa rais? Huyu ofisi yake inaitwa Come Here Go There. Huyu ni mtu ya rais ya mkono. Hana ofisi yote pale lakini ndio mwenyewe. Anapanga hapa, anapanga hapa, anapanga hapo, anapanga hapo. Na Your Excellency, tukiwa hapa Kirinyaga, tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu. Huyu kijana alikuwa amepangiwa kuuawa. Si mnajua? Na amri ikatoka. Na kinoti akatumana, akachukuliwa. Akawekwa kwa gari. Akiwa pale kwa gari, wakampiga, wakamtoa makucha, wakamuumiza kwa magoti, wakamfanyia mambo ya kinyama. Akiwa pale kwa gari, askari wanaulizana, tumuue namna gani? Askari moja anasema, wacha tuende pale kwa container iko hapa hili, tumpigie risasi hapo, akushi. Mwingine anasema, hapana, hii kijana ni mbaya sana. Wacha tupeleke ya badea, tutupe kwa fisi, akuliwe na fisi.